Karibu kwa charity. Asante sana President wetu mpendwa William Ruto, Deputy President wetu Gachagua, our first governor female Kihika. Kanisa naomba niwasalimie, God is good all the time. Asante sana Akorino, naomba niwape shukrani kubwa sana kwa upendo wenu ile mmeweza kutupea kupitia serikali inayoongozwa na President wetu. Asante mmeshikilia sana. Na ni vyema pia mbele ya President niseme mimi nikiwa nimetoka Njoro constituency, Akorino wameweza kunishikilia hata mambo za amani. Wameweza kuwa champions of peace kwa nchi yetu ya Kenya. Na nishukuru sana nikiona viongozi wote akibishops na bishops, na kumbuka hata Isaac na kina mzee wetu pale pia waliweza kuja kutuombea na kuongoza nchi yetu kwa mambo mengi. President wetu, nataka nikushukuru pia on behalf of Njoro constituency na mkiwa na deputy. Asante sana kwa ile kazi mumeweza kufanya nchi yetu ya Kenya. Na tuwezi President wetu kusahau kutoa shukrani mbele ya hii kanisa kwa vile mumeweza pia kushikilia nchi yetu yote wakati tumepitia challenges ya mafuriko hapa na pale. Na pia nipate nafasi kushukuru mtu wako wa mkono Deputy President. Just ulikuwa na shida mingi, akasimama na watu wa Nakuru County na kona zingine. Na asante sana Deputy President, hata wale watoto waliweza kupatikana na tukapata mema. Mungu awabariki sana, endeleeni kutuombea. Na nikimaliza, najua Akorino, mukimaliza mumeacha baraka kwa President wetu na Deputy wake na governor na sisi viongozi kwa ile chorus yenu ya kusema hoshio mwamore moradhime rogame ile mbere yado moradhimero.